Ile ndo umbile dangzing. Amba watu ndeko kweza kupata mafunzo warake hezi kanavyo. Kusamu mengi ya wajuji. Na kombo unisaidia tena. Tafadhali. Kuitatua papo kode. Binti na kaji huku. Baada kupata le message. Kutana pansheni. Where? 等久了吧? 我们subiria kwa muda mrefu. Wa. Uliweza kuitatua? Natokea kwenye department ya utatuzi wa decoded. Sasa inakuwaje nishindwe kitu kama hicho? Basi wewe ni bora. Anaambia sio kwamba mimi ni bora. Ila wewe ni mpuzi. Yaani most code unatumia kwenye chumba cha code. Je, kama angeweza kuikamata mtu mwingine na kuweza kuisoma, si angeweza kuelewa kitu gani kinachoweza kuendelea kama mtu mwingine angeweza kuiona? Anaambia ndio. Chao yosha. Kuna kitu unahitaji kuweza kuniambia na mbie pana sio mengi. Ni nilisikia unapenda mikate ya Yuong Zai. So nilimtuma mtu aweze kuniletea boxi. Hey, ni kweli? Ni怎么买到的? Sasa umepataje? Kuna mtu ambaye ameweza kuniletea, nilimwagiza. Hey, babu kubwa. Kama umependa, baadaye nitakununulia nyingi zaidi, anambia hapana. Sawa kusema hilo. Zina gharama. Na mwisho mwezi pesa unaweza kuingiza ni kidogo. Utapoteza pesa yako kwa kuweza kuniletea mimi box ya mikate, anambia usijali. Sihitaji kumtumikia mtu yote. Kwa hiyo nitakununulia kadri niwezavyo. Okay, asante. Shika hii. Nini? Chishima. Ni mapa. Ni code book nimeitengeneza. Iho. Kama ukihitaji kuniandikia message, tumia kodi zilizokuwepo hapa. Okay, poa. Lakini kingine. 92514115187 86 69. Hizo ndo kodi. Kwa hiyo kuna maelezo ndani utajua zina maana gani. Kwa hiyo aliposoma hapa akaelewa zile kodi 92514115187. Thank you a lot. Asante sana. Yani mimi niweze kuwa spy pembeni mwa Rong Jinzen? Ilo anapinga. Anambia pana ni amri. Kazi yako inabidi uweze kukamata inafasi haraka iwezekanavyo. Information kamili ya familia iliyo pamoja na Bao Wenming iko hapa. Isome, uikariri na uweze kumsaidia Rong Jinzen kwenye kazi yake ya upelelezi. Manager lane. Ina maana kwamba kuna mgombea mwingine tofauti na mimi? Yaani mimi niweze kucheza kama mke na mume na Rong Jinzen, nimekuambia hivi. Ni order. Na wajiji chuo ti simsiang. Basi naomba niweze kuwa spy mwenyewe. Kwa sababu naamini tukiweza kuwa na Rong Jinzen, kuna nafasi kubwa sisi kuweza kutambulika. Tuseme kwamba Baoi hakufika, kwa mfano tuweze kusema kwamba alishindwa kufika kwa wakati kwenye safari au alikufa muda mrefu na mke wake ni mjane. Anaambia ni kitu ambacho kiwezekani. Kaa chini. Eti yeye kwenda kwa mwenyewe. Sababu ya maadui kutaka hawa wanandoa wawili. Bao ni mtu wa pekee kwenye telegrafa. Kwa hiyo kiweza kwenda mwenyewe haitoweza kufanya kazi. Ni lazima wewe na Rong Jinze muweze kuwa wanandoa na muweze kuwa pamoja huko. Hapana, haiwezekani. Siko tayari kuweza kuchezewa nafasi ya mke na mume, hasa ukizingatia mimi na Zaili. Wewe sintofanikisha kazi yangu, tafuta mtu mwingine ukamata hiyo nafasi. Mimi siwezi kufanya kazi na Zaili tena aka... lakini naogopa kila wakati napoweza kumuona Zaili. Bao Wenming yeye mwenyewe pia anamogopa mke wake. Kwa hiyo kutafuta hawa ni kuamechisha kabisa. Inabidi uweze kutumia ujuzi wako. Nitakusaidia. Sasa unatakiwa kuanza kufundishwa kila kitu Liao na Bao Wenming walikuwa kiafanya. Huyo ndo Liao. Sababu walisema watatoa ushirikiano ili malengo yao kuweza kutimia kabla ya kuweza kuondolewa hapa. Kwa hiyo wape mafunzo.
分开。 mtu utambulika kwa mavazi anaweza kuvaa na farasi pia utambulika kwa mkao wake. 还真是挺像。 mmependeza na mavazi yetu ya zamani. 就是。 wanawasikiliza. Sasa. Hii si fake jamani. Kwani ni kweli? Acha upumbavu. Kwani ni kweli? 这是我连夜写的。 Haya yote tumeweza kuandika usiku kucha. Nyinyi wawili mtasoma kuweza kujua kipi kilichokuwepo hapo naye yote muyapitie. Na hii pia ni albamu yetu. Hii picha kwani tulipiga tulivyoweza kukuta. Tanahuadaiba. Alikuwa mpuzi. Nahuar,我挺瞧不上他的. Zhe wanshang. Kwa wakati nilimtaka hizi kulala chini. Wamelehaidejiazhuanliangkou. Wakati yote tunaekti kama wanandoa. Kwenye kazi yetu. Lakini sikutegemea. Alipoanza kulala kwenye kitanda na mimi. Tukaja kuwa wanandoa kweli kabisa. Binti yenu ni mzuri. Ana miaka mitatu. Shika sindano. Sindano wa nini? Kwa nini shika sindano? Wewe una kisukari. Kisukari? Mi kisukari nimetolea wapi? Bao Yiming ana kisukari. Yaani unafuata rekodi zote. Na hili ni zoezi. Yaani jamani mimi nina kisukari tena. Hii pia inabidi uweze kujifunza jinsi gani kuweza kutumia sindano. Kwa hiyo niangalie mimi. Haya ni maji ya chumvi. Unaona? Kwa hiyo hili ni zoezi pia. Unaweka namna hii. Unajidunga imesha. Zamu yako sasa. Jingze livukua mwoga. Utamua. Sindano. Paka dawa tu. Ukuwa nasikiliza. Zoezi ilivyokwenda. Watafanikiwa. Na yenye ipo kwenye zoezi bwana. Umalizi tu. Uoga. Nini kitatokea kama tutaweza kwenda ndani? Eh? Tukashambuliwa kwa sababu hapa niko na mwanamke ambaye hajali chochote yani. Hebu fanya hivyo sasa hivi hapa. Cheti mwanamke alikopo hapa ajili chochote. Chenda. Dengzen. Kama mbafu. Unafikiri hao unawezekana kuweza kucheza kama wanandoa? Rong Jingzen inabidi uweze kumpa somo la kutosha na besubiri. Zaili akaona huyu mpumbavu kunguru huyu. Kakamata sindano. Kuja hapa. Nini? Dija. Sindano kwanza inabidi nikusaidie. Alipiga ukunga huyo.